Mi naimba mziki, natoa mziki, but na dedicate watoi. Nazika, nafanya weddings. Minister, we ni minister, but unatoa mziki. So, kitu inenda kushifti country. Nimekuwa kwa chachi ya Budangu, Isli, sahi wakahamu wakaenda Kasarani. Nika join Karura Chapel. Waso walishika mkono yangu, waka walk na mimi. So ile kiburi inatolewa, unachongwa kama miwa. Son mwenyewe, ebu yeah, sasa tusalimie, watu wamezoea interview na interview inaanzanga na sisi kusalimie, wewe tusalimie. Bwana Yesu asifiwe, mimi naitwa Pitson Legrand, ama ukipenda Reverend Pitson, God bless you. Amen. Yeah. How does it feel, the transition from singer to reverend? It wasn't easy, unajua... singing iko na addiction flani, na usanii pia iko na addiction flani. You don't want to leave. Every singer ukimuuliza, hata mwenye wako job, hata wenye wanadu biashara, wangependa hiyo kitu iwork. Wangependa hiyo singing iwork, hiyo artist iwork. People only leave because saa zingine iwork. But for me, for the longest time, nilikataa kuitwa pastor, nilikataa calling. Manzi mpaka God akaniambia, yeah, I'm calling you. I know you're not perfect, but I'm calling you. Ndio mtu mwingine mwenye sim perfect asifikirie. God aiziita watu kaa yeye. So God aliniita na nikuwe testimony kwa hii generation yetu kwamba hata sisi tunaitwa. So if I'm not wrong, you're one of the organizers of this event. Yes, I'm part of the committee. Amazing. Yeah. How does it feel? Because tumeka for a while bila kuhave easy concert za gospel, and this one is very big, you know. So how does it feel being in the committee? How was the organizing? Ilikuwaje? Kulikuwa na itilafu, pressure? How was it? Itilafu zilikuwa mingi sana, because you know the committee is led by a group called Africa Worship Experience, and this is their first event. Yeah, this is first gospel event. And when they called me, wakaniambia niaje, come walk na sisi. So when they called me, wakaniambia niaje, come walk with us on this journey and in this journey. I felt honored, honestly. Na nilisikia vision yao ni kuhave a praise and worship event, where guys are just praising God, worshiping God. Na hiyo ndio hapo ndio hati yangu iko. So it's not been easy. I can tell you so many things. Hata nyinyi mmeona, so many things have fallen through the cracks. Yeah. So many. And we apologize to Kenyans out there. Wasi tubebe na uzito na wasikuwe offended. We are all in this to try and do, you know, those international events. And we will get there. First, inakuwa na mistakes, nini, but we will get there. Yeah. So, I wanted to ask, recently tunaona most gospel musicians are running away from the word artist. Most of them right now are into gospel ministers. Maybe you can explain to us why that is. It's because vitu mobs may change. Mobs ana. The industry as we knew it 5 years ago, sio hii yenye mnaona sasa. Uki notice hata sound may change. Sasa hakuna ngoma mob dunda. So kitambo ilikuwa uwezi jua ingoma ni secular ama si ama ni gospel, uwezi jua. Squeezy ni clear. Yeah, squeezy ukiocha kitu mziki hivi unaona, gospel. Gospel imechukua another trajectory ya stage band, BGVs. Ni kama kwaya, imechukua hiyo direction, na lazima Kenyans wafungue macho waone. Mimi nadu mziki na Karura Voices. Na hiyo ndio trajectory tumechukua. But watu wananiambia, wewe umekaa bila kutoa mziki. Hawaelewi, the language has changed. The sound has changed. Kila kitu imechange. So sayu ukicheki mziki inatoka na praise and worship teams. Na pia sisi tumechange. Atutoi mziki out of the overflow of my relationship with the producer. Natoa mziki out of the overflow of my relationship with God. That's why unapata, kitambo tulikuwa tunaandika mziki complicated. Squeezy. Ni line kama mbili kama tatu, but iko na power. Jugoda kona sisi. So then ukiangalia in that aspect tumeacha kukua artists, tumekuwa ministers. Because Moji atatoa mziki, atakulead kwa Christ, atakuombea. Moji yako hivyo siku hizi, ukicheki show zake.
anafika mahali ana pray katikati ya show. Hatukuwa tunadu hivyo kitambo. So kitambo ilikuwa tu art, but sasa hivi vitu zimechange. Wase wanakuwa ministers. Hiyo kwa hiyo topic tu ya kitambo na sasa ilikuwa naongea na Jabide akaniambia gospel ilikufa kidogo. Na wewe umekuwa tangu kitambo time ya Lingala ya Yesu na bado uko hadi sasa. Do you think ilikufa muna revive ama bado ilikuwa tu? So na respect Jabide, na respect kazi anafanya and it's I don't want to differ with him, but ni a difference in vocabulary. Gospel yezi die. Gospel yezi die. Gospel music yezi die. The people can live. The music can, you know, tunaweza toa less music, but yezi die. Hiki tu yezi die. Hiki tu iko alive. God anaweza ifinya pause though. Unaweza finya kitu pause imaanishi it's dead. Imefinywa tu pause for a few years. Ilifinywa pause for 4 years. Ilifinywa pause 2020, 2021, 2022, 2023. 4 years. 24. Tunarudi like guys have never seen this before. Ile kitu inaenda ku happen country, watu wajaiona. Ni kitu great. Watu watashangaa. Ala. Kumbe Kenyans wanasikiza hizi mziki. People will be shocked. Tutarudisha TV hours, tutarudisha radio hours. Hakutakuwa na difference ya church na industry. Itakuwa kitu moja. Hakutakuwa na difference ya artist na minister. Mimi naimba mziki, natoa mziki, but na dedicate watoi. Nazika, na nafanya weddings. Minister. Wewe ni minister, but unatoa mziki. So, kitu inaenda kushifti country. Of course, tunaweza sema it's a transitional period between the music that was and the music that we have now. So bado hiyo music yenye can still be sung at the club and can still be sung at the church iko. Na ukienda kwa comment section unaonanga watu wanasema, oh, huyu mtu ana baba, ana spiritual father. What do you think is the importance of having a spiritual father as a gospel musician? Having a spiritual father is extremely important. Sababu kila mtu lazima akue na checks and balances. Kila mtu. Unaona sisi watatu hapa, sisi watu wazuri. Left alone. Kwanza huyu. Hakuna mtu ni mzuri naturally. Hakuna, hata mtoto wangu. Hakuna mtu anamfundishanga kudanganya. Ambia hu, mama who took the sugar, not me. Na zimejaa huku na nini. Nani mtu huyu unashindwa huyu mtu alienda shule ya kudanganya wapi? Alienda shule ya kudanganya wapi? It's because naturally the heart of a man is inclined to evil. Una get? So for me kukua mse mwenye niko mwenye naweza ona kitu mbaya niseme no. Ikukua naturally bidi ni chapwe. Ama ni trimiwe ama ni nini. That's the work of a spiritual father. Ana kama anakuambia hiyo post tumeweka toa. Ana walk na wewe, ana walk na wewe. Na mimi venye, you know, mimi nilijoin Karura, nimekuwa kwa church ya Budangu, Isli, sahi wakahama wakaenda Kasarani, nikajoin Karura Chapel, waso walishika mkono yangu, waka walk na mimi. So ile kiburi inatolewa, unachongwa kama miwa, inakuwa humility. Unaanza kujua la, God anaweza kuuse na usemi mambo mobu, umetulia. So ni spiritual fathers ni important, they guide the way, juu tuna need guidance. Just lastly, from my side, why did you choose, ama mbona organizing committee walichagua Israel kwa wasani wote, mbona Israel? That's a very good question. Israel, I can tell you watu wengi wamejaribu kumleta Kenya, imekata. Imekata. In his heart, anasema, he felt it was not time. But wacha nikuambie, when the AWE leadership called him, I feel it is time. So it was a divine coincidence of Israel wanting to come to Kenya and Kenya wanting to host Israel. So haikuwa na hitilafu, iliingiana tu pap. Iliingiana fiti sana. Ilikuwa it is time. Na pia Israel spiritually, Israel is here to launch that move I'm talking about. Hiyo sound hiyo. Unajua kuna favor fulani Israel anatembea nayo yenye sisi hatujatembea nayo. Tukueni tu honest. Hakuna kuna kitu na mziki yake ana release tu hivi inaenda.
na si ati ni noma hiyo muziki as a musician. Siko baya. Si ati ni noma, ati sasa ukisikia nina siri unasema wewe. Vocals zi. Ni favor ya God. Ni favor ya God. So amekama ku drop your favor hapa. Na tutai experience after Israel ameishia. Kuna wasi kadhaa God atarize hapa Kenya. Utaanza kuona favor fulani. Eh, shindo mjamaa ametokea wapi? Sasa on my side, lastly, let's talk Manta's content creation. Kuna content creation that we are seeing pastors and gospel musicians that are creating, na imekuwa a bit questionable. You as a gospel minister, a pastor, where do you think that they should just draw the line? You fika a place God amekuficha na ku expose to. That's not what they are doing. That's who they are. Yeah. That's not what they are doing. That's who they are. Content creation is me revealing to you guys who I am. Kama mimi ni mfani, mtaona content funny. Kama niko na uchafu ndani, mtaona content chafu. Kama ndani yangu ni giza, mtaona content tu chafu za magiza na mapepo na mavitu mingi. It's not what they do, it's who they are. Kuna three levels of anything people will ever do. Kuna the have level, kuna the do level, na kuna the I am level. So you will never have something that doesn't match what you do. Yeah. Everything you have in life is as a result of what you do. Yeah. Everything. But everything you do, acha pilot wangu apite. Na kam. Everything you have is as a result of what you do. Everything you do is as a result of who you are. You will never do what you are not, and you will never have what you don't do unless there is corruption. Yeah. So kama system ni corrupt, watu wana supply air. Yeah, then they can have what they didn't do. But system ya God, the way in our king ni, you always have what you do. And you do because you are. Yeah. Ina ka philosophical, but Wakenya ni wa bright, wataelewa. So if you don't like what you have, change what you do. If you don't like what you do, change who you are. Yeah. So hasa wanafanya hizo vitu, that's not what they are doing. That's who they are. Ni God tu ameamua, umejificha siku mingi kwa closet, wacha nikuanike. Unajipata unasema tu hizo vitu ati uko live na unasema hizo vitu. Sawa. Thank you very much. Asante sana. Wadi ya mwisho kwa Wakenya. Wakenya, asanteni sana kwa kutusupport. Na honestly najua watu wengi wamekuwa offended by the standards. Please bear with us. Bear with us. Hii kitu ni kutry. Yeah. Na hii kitu ni... And then atukufikiria costs zitaenda crazy. Vitu zime skyrocket. Everything has changed. But I want to apologize to anyone who paid the premium ticket. And they probably noticed hakuna difference kubwa between them and VIP. Mtusamehe. Yeah. Thank you very much. Thank you. Aye.